Je, umewahi kujiuliza ni tabia gani ambazo ukiwa nazo kwenye mahusiano zitakuletea changamoto ama kukuharibia? Na wakati mwingine unatamani kuwa mtu tofauti. Kuna tabia 7 ambazo unatakiwa kutokuwa nazo kwenye mahusiano, kwa sababu ukiwa nazo zitakuletea wakati mgumu sana kwenye mahusiano. Tabia ya kwanza ni kukosa msimamo. Watu wengi wanajikuta wanakosa msimamo. Hata wewe mwenyewe unaweza kujikuta unakosa msimamo. Ni kwamba unakuwa msimamo unamaanisha nini? Unakuwa na jambo moja ambalo unaliamini wakati huo, kama mimi hili jambo siwezi kufanya, hiki chakula siwezi kula, hiki kitu siwezi kufanya, hili jambo nimezuiliwa. Alafu kwa sababu ya mahusiano unaamua kushusha viwango vya kauni zako ili kufete. Yaani hata jambo ambalo si sawa kabisa, unajua si sawa, lakini unakuwa mpesi wa kubadilika na ushasema jambo hili mimi siwezi kulifanya. Kukosa msimamo, kuwa kama jellyfish, kutaharibu mahusiano yako, kwa sababu unashindwa kujua ni kitu gani cha muhimu cha kuzingatia. Na mwenzi wako au mtu unaingia naye kwenye mahusiano ni kwamba anashindwa kujua ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Anapunguza heshima kwa sababu hauko vile unavyodai kuwa. Maana yake wewe ni mtu ambaye unacheza ni kama maji, Ameweza kusema ni kama hewa. Chombo chochote unaweza kukaa. Maana yake lolote linaloweza kutokea unaweza kufuata upepo. Kwa hiyo ni kosa kuishi kwenye mahusiano bila kuwa na msimamo. Lakini kosa la pili ni kumwacha Mungu. Pale ambako unaingia kwenye mahusiano, wewe ni mtu wa kiroho, na mwenzi wako au mtu anayeingia kwenye mahusiano ulikuwa unamuonyesha wewe ni mtu wa kiroho, lakini unapoingia kwenye mahusiano yako unadhihirisha kabisa kwamba wewe sio mtu wa Mungu. Kanuni za Mungu unaamua kuziweka pembeni ili tu kumfurahisha yeye. Hii kitu itakuharibia kwenye mahusiano, kwa sababu ikiwa yule mtu ni mtu mwema ambaye amekufuata kwa sababu ya uchamungu wako, alafu wewe unashusha viwango vya Mungu kwa ajili yake, kinachotokea ni kwamba kama ana akili timamu atajua kwamba utakuja kumtesa huko mbele. Kwa sababu kama uko tayari kumwacha Mungu, guess ni nani ambao unaweza kukaa naye? Ni nani ambaye huwezi kumfanyia mabaya ikiwa tu utamwacha Mungu? Kwa hiyo mtu mwenye akili atajua hii sio type. Huyu mtu bado hajajielewa. Kwa hiyo lazima uwe na msimamo kwenye usiweze kumwacha Mungu kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu unapomwacha Mungu kwa sababu ya mahusiano, wewe mwenyewe unayaweka hatarini, kwa sababu huyo mtu kwanza mwenyewe atajua. Lakini nguvu ya asili ya uharibifu itaweza kukuvamia, kwa sababu aliyekuwa na kulinda, aliyekupatia hiyo privilege ya mtu kukuona, kwa sababu Mungu ndiye anakupatia nuru na mwangaza wa kuonekana. Sasa unapomwacha yeye, maana yake unakaribisha giza, na nguvu ya uharibifu inakuja kuharibu mahusiano yako. Na wengi wameingia kwenye tatizo kwa sababu pale ambako wameingia kwenye mahusiano wamemwacha Mungu na wakaona sasa wayabembeleze yenyewe. Unayabembeleza kwa kumwacha Mungu. Kinachotokea ni kwamba nguvu hasi ya uharibifu unairuhusu kuingia kwenye maisha yako na itayaharibu. Hilo ni kosa la pili. Kosa la tatu ambalo utakiwa kulifanya ni kudharau utu wako. Kudharau utu wako. Yaani kujionyesha kana kwamba wewe si mtu wa thamani sana. Si mtu wa thamani. Yaani unaweza kujiachia. Na hii ndiyo inawakuta vijana wengi wa kike, wasichana wanapojiachia, yani ile thamani ya mwili wake haitunzi kwa sababu tu ya kijana mwenye hamu na mihemuko yake. Yeye anamngoja nimridhishe tu. Huo ni ujinga, kwa sababu unadharau utu wako. Thamani yako wewe unairuhusu kirahisi. Unairuhusu kirahisi kwa mtu mwingine aiweke wazi, aione thamani yako. Bana, kosa, unajiharibia, kwa sababu nguvu ya kulinda unaiangamiza mwenyewe. Unajiangamiza wewe mwenyewe kutokea ndani. Na vitu vingine. Kwa hiyo sasa lazima hapo uepuke kosa hili, kwa sababu litakuharibia mahusiano, kwa sababu unapodharau utu wako, pia yule mtu uliingia naye kwenye mahusiano, iza ni mchumba, kinachokuja kutokea ni kwamba anagundua kwamba kuna tatizo. Lakini yes, yeye anaweza kukuacha, lakini wapi wengine watakao kuja baadaye ambao wana lengo zuri, wakagundua huyu ni mrahisi, yani halindi mwili wake, halindi utu wake, halindi heshima yake. Mtu anapokudharau huwezi kutetea utu wako. Lazima, hiyo si swala tu la zina, lakini na sehemu nyinginezo za maisha. Utu wako ulinde. Linda thamani ya maisha yako. Linda thamani ya wewe jinsi ulivyo. Kosa la 4 ni kudharau ndugu zako au ndugu zake. Yani unasimama kinyume na watu wako wewe mwenyewe. Hivi mtu anayeshinda kusimama kinyume na watu wake mwenyewe atawezaje kusimama na wewe?
Kwa hiyo mtu atajua kabisa hapa kuna tatizo na itakuletea madhara makubwa. Kwa hiyo epuka hilo jambo la kudharau. Hata kama linatokea automatic, basi Mungu akusaidie ili uweze kutokea. Hata kama wamekufanya isiweze kutokea, hata kama wamekufanyia jambo baya, basi unaweza kuomba Mungu akakusaidia usamehe, sema mema, na kama hayapo basi ni vema kunyamaza kuliko kuonyesha negative. Lakini pia ndugu zake pia wanaweza kufanya kitu ambacho si sawa. Hii jambo epuka kulifanya kwenye mahusiano. Kuna baadhi ya vipengele vina apply sehemu zote kwenye ndoa, lakini na kwenye mahusiano ya kawaida. Kwa hiyo unajua kitu gani ambacho wewe binafsi utaweza kukiapply. Lakini kuna kuonyesha kutaka kuliko kutoa, self interest, ubinafsi, inakuletea shida. Binti anajua kwenye mahusiano, lakini focus yake ni yeye atunzwe, apewe, yani kila kitu yeye. Hakuna kitu unachotoa. Yes, unaweza kuwa una fedha, labda ni binti una fedha, then anasema mimi nitampa nini? Mpe positive mawazo, mpe mawazo chanya. Yani unaweza ukashindwa kutoa kitu, lakini toa mawazo basi. Ana biashara zake, wewe biashara zake, okay, wewe huna biashara au fedha unao ni kidogo sana, okay sawa, lakini umeingia kwenye mahusiano na mtu, unatakiwa kufanyaje? Kuwa tayari kutoa hata mawazo. Unaona? Kuwa tayari kutoa hata mawazo, kwa sababu yatakusaidia kuonekana kama wewe sio consumer, sometimes ni producer. Wewe sio mlaji, ni mtoaji pia. Kwa hiyo toa mawazo. Okay, hii kazi zako zendaje, hii kinakuaje? Kama hata kama una crew kwenye hicho kitu, ingia mtandaoni kwenye kitu anachofanya, wewe uelewi, lakini amekwambia nafanya kitu fulani, nafanya biashara fulani. Nenda kaifuatilia at least ile biashara, kaifuatilie mtandaoni, ujue ABCZ na nini, ili atakapozungumza at least uwe na pointi ya kuzungumzia hiyo. Si kiasi kila wakati mnajadili tu ni mapenzi tu, hata maisha. Naona. Kwa hiyo ni jambo la 5 ambalo unatakiwa kuliepuka. Unatakiwa kuliepuka. Lakini jambo la 6 ni kukosa malengo. Ya kwamba wewe kwenye maisha unalenga nini? Kukosa malengo. Unalenga nini? Yaani hasa unalenga nini? Okay, malengo yana vitu tofauti, lakini at least uwe na sehemu unakolenga kwenda. Basi hata lengo la kwenda mbinguni unakosa, ndio the best, si ndio? Sio kama ndilo dogo, no, ndio best. Weka hilo, kwa sababu hilo ni la milele. Hilo ni la milele. Kwa unaweza kaweka hilo likakusaidia kwamba una lengo la kwenda mbinguni, una lengo la kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu, una lengo la kufanya watu wamjue Mungu, ndio focus ya maisha yako. Umeweka hiyo, una hilo lengo, lakini usikose lengo lolote kwenye maisha. Kwa sababu ukijadili vitu ambavyo vyote ni temporary tu, vya muda mfupi, vya hapa, vya leo, vya kesho, yani wewe unajadili ni cha leo na cha kesho, kinachotokea ni hatari. Umeona? Kinachotokea ni hatari. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba hapa inahitajika kuwa na malengo. Kwa hiyo kuwa na malengo kutasaidia kuimarisha mahusiano. Lakini kitu kingine ni kuwa mgumu. Haubadiliki. Usiweka vichanganya vitu vile, kosa msimamo na kuwa mgumu, usiyebadilika. Yaani hata kama mtu akueleze vipi, wewe sema mimi nishaambiwaga hiki kiko hivi, nishaambiwaga hiki kiko hivi. Alafu hata kama jambo unasema hiki kitu akiende hivi, kwa sababu hawa wanaoamini wanaamini hivi, lakini kilicho nyuma yake, lakini unashikilia msimamo hata kwenye amna. Hata kama unaelimishwa, lakini unabaki kuwa mbishi. Hilo litaharibu mahusiano. Kwa ni vitu 7 ambavyo wanatakiwa kuviepuka kwenye mahusiano, kwa sababu vitaharibu. Jambo la kwanza nimesema ni kukosa msimamo. Jambo la pili ni kumwacha Mungu kwa ajili ya kuboresha kwa ajili ya mahusiano yako. Kama ni wakati wa ibada na nini, unaamua kusema okay, leo siendi kanisani, nataka tupige story. Huo ni ujinga. No. Kwa hiyo unaweza kujifunza, si ndio? Ni ujinga kwa maana ya kwamba ni kutokujua ya kwamba hicho kitu kina umuhimu. Okay? Kwa usimwache Mungu. Ulikwenda kwenye ibada za Jumatano, za Ijumaa, za siku gani ambazo umepanga, endelea kwenda kanisani. Panga ratiba zako vema, then maisha mengine endelee. Kudharau utu wako, yes, kujishusha. Kutaka watu, yani ile kujishusha na kwenda na yani kuwa vile watu walivyo, yani unaamua kukopi kila mtu maisha yake, yani wewe una principles zinazo guide maisha yako.
Yani una principles zinazo guide maisha yako. Kila kitu wewe unaweza kufanya, kila kitu unaweza kufanya. Yani vyovyote vile wewe unaenda kama maji. Heshimu utu wako. Inaonekana kama unajipa thamani ambayo Mungu amekupatia. Lakini kuzalau ndugu zako au ndugu za mwenzi wako, yes, ni jambo la kuepuka. Kuonesha kutaka kuliko kutoa. Yes, kutaka ni muhimu kwa sababu actually ni mutual. Unapokea, unatoa, si ndio? Lakini sasa usiwe based upande mmoja kama mimi sina cha kutoa. Mawazo huna, maombi huna. Okay. Kukosa malengo, kuishi bila kuwa na kusudi la maisha. Na hapa siendi kwenye ile purpose life kwamba mimi nimeitwa kuwa fulani. No. Namaanisha uwe na malengo ya maisha yani. Yaani uwe na kitu ambacho unalenga kukifanya, uwe na kitu unacholenga ambacho kina guide maisha yako ya kila siku. Kuna motivation kinachokumotivate hata kama mambo mengine yataharibika, lakini una kusudi fulani ambao inakumotivate maisha yaweze kuendelea kila siku. Lakini jambo la mwisho nilisema ni kutokubali kubadilika. Kubadilika pale ambako umepewa elimu ya kutosha, ili jambo liko sawa, ulielewa vibaya, then hakuna sababu ya kuwa na ubishi. Yani unakuwa ni mtu ambaye ni mwelekevu. Ni mwelekevu kama alivyokuwa Ayubu. Mungu anasema mtu ambaye ni mcha Mungu, mwelekevu. Unakuwa mwelekevu, ukielekezwa unaelewa. Na unafanya. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu. Kutakia siku njema. Ikiwa video hii imekupatia nafasi ya kujua jambo fulani, basi kumbuka kusubscribe, kulike na kushare na marafiki. Asante.